Watoto wakasongo Umuchakue Amisi Sadiki Dekuve. Yeye ni candidat député national na député provincial. Au national, namba yake ni 78. Na ku provincial, namba yake ni 133. Sisi wote tumuchague. Wanakasongo tumuchague Watoto wa Kasongo, siye wote tunachague, l'homme de chantier, Amisi Sadiki Découvert. Wana Kasongo, tumuchague, Amisi wa Sadiki Découvert, mutoto wetu, siye wote tumuchague, Wana Kasongo. Wenye mamba wazimba wa mulu na maringa Wapange, wakenya na wazura Wasonge, wasonge, Na wenye kumbe, wote tumuchakue L'homme de chantier Amisi Sadiki Découvert Iko nyuma ya dufe Emmanuel, Ramazani, Shadari, Kutirku, Bumba, Kuba, Bumba Wanakasongo Wala kabila ametujengea mamuskiti na makanisa baba ametujengea masomo na mahospitali ametujengea vilalo yeye ni mtoto wetu juu ya maendeleo ya kwetu Kasongo tumuchague ku députation national iko numero 78 ku députation provincial iko numero 133 watoto wote wa Kasongo tumuchague baba Sije Kasongo Kauta, kilomètre 18, Tchatchatcha, Mufala, Nouvelle Ville, Tezefe, Kabungwe, Kalamana Milongo, Kalamana Kasea, Kasongo River, Samba, Malela, Lubao, Nabikenge, Wote, Tumuchague, L'homme de chantier, Amisi Sadiki, Découvert. Watoto wa Kasongo na Musindua Musisao, Yeye alipostile. Ubunge la taifa na ubunge la jimbo na namba ya kubunge la taifa ni 78 na kubunge la jimbo ni namba 133 usisahau watoto wa Kasongo koma na banunda lombenda mulubanga kila kitu kina wakati wake ndekuvera kila kitu kuri moyo manda na mujanga me wakati wake na kubata Kila kitu na kukosa kila kitu mada
Amis, c'est Sadiki, découvert. C'est Seigneur Paes Beat.